Organic Pharma wakishirikiana na shirika la BioVision wanakuletea Kilimo Hai, kipindi kinachoangazia kilimo biashara zinazoongeza mapato na kutunza mazingira. Hujambo mpenzi msikilizaji, na karibu kwa kipindi cha Wakulima Ukipendacho, ambapo tunaangazia mbinu za kilimo zinazolenga kuongeza mapato, kuboresha afya ya wanadamu, wanyama na mimea, huku utunzi wa mazingira ukizingatiwa. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa hisani ya BioVision Africa Trust wakishirikiana na BioVision Foundation. Unaweza kupata maelezo zaidi kuhusu Kilimo Hai kupitia jarida letu la The Organic Farmer Magazine, ama ukipenda TOF, ambalo hutolewa kila mwezi na kusambazwa kwa vikundi vya wakulima kote nchini. Ili kupata jarida lako, tutumie jina lako na anwani ya posta kupitia ujumbe mfupi kwa nambari 0715 422 460. Katika kipindi cha leo tunaendelea kuangazia ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Wiki jana tulizungumza na mkulima mwenye uzoefu mkubwa, Bi Mary Muchai kutoka maeneo ya Githunguri, kwamba ufugaji huu ni biashara inayolipa mradi ifanywe kwa mpango. Bwana Matthew Muigai ni afisa wa mifugo nyanjani na mtaalamu wa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Anasisitiza umuhimu wa mtazamo wa kibiashara. Katika ukulima wa ng'ombe, lazima mkulima ajue kwamba anaingia katika biashara. Asichukue tu kama ati sababu neighbor ako na ng'ombe hata yeye atachukua afuge ikiwa ng'ombe. Kwanza lazima ajue ya kwamba katika ukulima wa ng'ombe kuna vitu vitatu ambavyo anafaa kuangalia kwa makini sana. Kitu cha kwanza ni quality management, kitu cha pili quality feeding, na kitu cha tatu quality genetics. Hizo ndizo vifaa muhimu katika ukulima wa ng'ombe wa maziwa. Unamaanisha nini unaposema quality feeding, quality genetics and quality management? Tukisema kuhusu quality feed, tunasema ya kwamba kuna zile ambazo ni basal diet ambazo ng'ombe anafaa kukula. Kama ni majani, lazima ng'ombe akule majani ambayo inafaa. Kama ni nepia, usikate nepia ikiwa kubwa sana. Unafaa kukata nepia ikiwa katika kiwango cha 3 to 4 feet. Ukipitisha hapo, ujue ya kwamba ng'ombe ukimpatia hiyo majani, maziwa ambayo atakupatia, hata kupatia maziwa ambayo itaweza kukutosheleza. Tena unafaa sasa, ukimpatia majani ambayo inafaa, ng'ombe wako wanafaa kukupatia 5 to 7 liters in a day. Kama hujampatia concentrate hata nini. Tukiingia katika quality genetics, katika nyakati hizi na katika biashara ya maziwa, ukiwa na ng'ombe ambaye anatoa maziwa chini ya lita 20 kwa siku, lazima uanze kujiuliza swali, kwa sababu huyo ng'ombe badala ya kwenda kumkamua, yeye ndiye anakukamua wewe mwenyewe kama mkulima. Kwa hivyo lazima uangazie sana kuhusu quality genetics. Ile mbegu ambayo unatumia katika kushaliza ng'ombe wako lazima ziwe mbegu ambazo ni certified, na ningewashauri wakulima wasitumie zile dume za kienyeji za huko kijijini, watumie AI katika kuzalisha ng'ombe wao. La mwisho ambalo ni quality management ni kuhusu mambo kama kukinga ng'ombe wako kutokana na magonjwa, kuhusu kuangalia ng'ombe wako jinsi ambavyo walivyo, na kuwekea records ambazo zitaweza kuonyesha ya kwamba uko katika biashara ya maziwa. Ugonjwa wa mastitis ni ugonjwa wa kuvimba kiwele na husababisha muwasho na joto kwenye kiwele cha mnyama. Sana ugonjwa huu uchochewa na vitu kama vile kuwaweka ng'ombe katika banda chafu, hivyo uchafu unafikia kiwele na chuchu ya ng'ombe; kukamua ng'ombe kwa mkono au mashine chafu; majeraha katika chuchu au kiwele; na pia kuwepo kwa magonjwa mengine kama vile ugonjwa wa miguu na midomo, yani foot and mouth disease. Ugonjwa huu wa mastitis ina madhara kwa uzalishaji wa maziwa. Maziwa inakuwa majimaji au yenye usaha na damu, hivyo kufanya yasifae kwa matumizi ya binadamu na ndama. Ni vyema kukumbuka kwamba hata wakati wa matibabu, maziwa hayafai kwa matumizi ya binadamu. Ili kuzuia maambukizi ya ugonjwa huu wa mastitis, usafi wa mkamuaji ni muhimu,
ili kuhakikisha aambukizi ugonjwa kutoka kwa ng'ombe mmoja hadi mwingine. Hata hivyo, ugonjwa wa kiwele unatibika, na hasa matibabu yakifanywa mapema kabla ya ugonjwa kuwa sugu. Zipo dawa zinazowekwa kupitia mrija wa chuchu na zipo zinazochomwa kwenye mirija ya damu au kwenye nyama. Kumbuka, mazingara safi ndiyo njia muhimu ya kuondokana na ugonjwa wa mastitis. Anavyosema Bwana Muigai, uangalizi wa hali ya juu ni muhimu, hasa asubuhi na jioni ng'ombe wanapokamuliwa, na pia mchana wakati wa malisho. Katika kukinga ng'ombe wako dhidi ya magonjwa, mkulima lazima ajue ya kwamba yeye ndiye daktari ambaye ni wa muhimu katika shamba lake, na yeye ndiye anakaa na ng'ombe kwa mara mingi. Kwa hivyo lazima achunge ng'ombe wake. Kama for example ni magonjwa kama mastitis, lazima ahakikishe ya kwamba ng'ombe wake wanakaa katika mazingira ambayo ni safi. Kwa sababu ukipata kama ng'ombe wako sasa tuseme anatoa maziwa kama 30 liters, alafu apoteze titi moja kwa sababu ya mastitis, si unaona huyo ng'ombe sasa hatakuwa wa faida tena kwa katika boma lake. Ataenda hapo na kumuuza, alafu aone hata hakuna faida katika ufugaji wa ng'ombe. Bwana Matthew Muigai, afisa wa mifugo nyanjani na mtaalamu wa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, na wanavyosema kukinga ni bora kuliko kutibu. Ukiwa na swali basi kuhusu swala hili la leo la ufugaji wa ng'ombe, unaweza kutuandikia ujumbe mfupi. Nambari ni 0715422460. Jarida la Tofla mwezi wa 6 katika mwaka huu wa 2018 linaangazia mbinu mpya ya kupambana na viwavi jeshi, ubunifu wa kutumia bata mzinga kuangua mayai ya kuku, na vile unavyoweza kukabiliana na upungufu wa virutubisho muhimu kwenye udongo. Na kama kawaida, maswali yako yanashughulikiwa katika ukurasa wa 7. Haya basi, tumalizie hapo kwa leo. Hadi juma lijalo, saa na nyakati kama za leo, naitwa John Chaburet.